Mtazamaji, karibu katika ibada ya leo hapa ACT Mlimani Katoro. Mimi ni Msanjosa kukualika katika ibada ya leo hapa ACT Mlimani. Karibu sana. Kiongozi wa ibada leo alikuwa ni mtumishi wa Mungu Daudi Stefan, ambaye pia ni mwenyekiti wa kwaya ya AC Mlimani Katoro. Na upande wa mahubiri tulikuwa naye mchungaji mwenyeji, huyu ni Reuben Jilala Kado, akiwa hapa AC Mlimani Katoro. Kwaya zilizohudumu leo hapa ni AIC Nuru Gospel Singers kutokea hapa Mlimani AC Katoro, na kwaya ya AST Mlimani kwaya kutokea hapa Katoro. Ibada ya leo iliambatana na ibada maalum kabisa ya kubariki watoto, na hii ilifanywa na mchungaji Reuben Jilala Kado akisaidiana karibu na mzee wa kanisa ambaye pia alikuwa ni kiongozi ibada ya leo, Daudi Stefan. Hatimaye ulifika wakati wa kuweza kumtolea Mungu matoleo, kianza matoleo ya shukrani katika ibada ya leo, na baadaye matoleo kawaida yaliendelea. Muda wa chakula cha kiroho ulifika, na mchungaji Reuben Jilala Kado alikuwa tayari kutotea neno la Mungu, na akianza kwa kusoma mstari maalum wa siku leo katika Injili ya Yohana sura ile ya 13 mstari 17. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni. Naye ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Iskariota moyo wa kumsaliti. Mbingu mpya. Lakini mstari wa 3 anasema, tazama maskani ya wanadamu ni pamoja na Mungu wao, naye Mungu atakuwa Mungu wao, na wale watu watamuita baba yao. Kwa hiyo tunaposema upendo upeo, manake ni kuwa na watu wake milele. Bwana Yesu ametupenda milele, hana upendo wa nusu nusu, ni upendo wa agape, ni upendo usio na sababu, ni upendo unaotoka ndani ya moyo wa Mungu ambao unaenda milele na milele. Mwisho wa mambo yote, Bwana ataendelea kutupenda, na yeye ataendelea kulipenda kanisa lake, huku akijua kile kinachoenda kupatikana kwa ajili ya maisha yake. Alijua yote atakayotukia, ya kwamba anaenda kukabiliana na msalaba, lakini bado anaonesha upendo. Kuna watu wengi wanapojua ya kwamba ameingia kwenye magumu, upendo wao hauwezi ukaonekana, badala yake wanatukuza yale magumu. Bwana Yesu awe mfano wetu. Anajua anakabiliwa na mateso na kifo, lakini bado amejawa upendo. Namna gani mama uliyeachika? Namna gani mama unayeteseka kwenye ndoa? Bado una upendo wa Bwana ndani. Namna gani baba biashara yako na mama imeenda mrama? Je, upendo wa Bwana bado unafurika ndani yako? Na hilo ndio tunaliona kwa Yesu. Anawapenda watu wake, akijua kifo ambacho kinamkabili mbele yake ni kifo cha ajabu. Lakini jambo la pili, upendo wa Yesu umejaa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Yafuatayo ni baadhi ya matukio katika ibada ya leo tarehe 24 ya mwezi wa 3 2024 hapa katika kanisa la AICT Mlimani Katoro. Karibu uweze kujionea. Tuacheni kunungunika. Hadhari na manunguniko, manunguniko hayafai. Tuacheni kunungunika, tusije tukawa kama wana wa Israeli walinungunikia Musa jangwani. Mungu
wale wa Israeli walivia jangwani. Tusije tukawa kama wana wa Israeli walinungunikia Musa jangwani. Mungu wakawa uwa wale wa Israeli walivia jangwani. Manunguniko ni dhambi, ila ni dhambi inayokuwa huondoa amani na pia maendeleo katika kanisa la Mungu. Manunguniko ni dhambi, tena ni dhambi ikuwayo huondoa amani pia maendeleo katika kanisa la Mungu. Katika kanisa la Bwana unaona ni kidogo, unaona kitu kidogo ulichopewa na Bwana. Katika kanisa la Bwana unaona ni kidogo. Tuwe na amani na karama tulizopewa na Bwana. Tuwe na amani na karama tulizopewa na Bwana. Tuwe na amani na karama tulizopewa na Bwana. Tuwe na amani. Mara baada ya ibada hapa ACT Mlimani Katoro, waumini na baadhi ya viongozi na watumishi wa Mungu walikuwa na haya ya kusema. Timo Siru Kubanija Shidubu, nafikiri ibada tumeendesha vyema ya kuikaribisha Pasaka tukiwa na wanakwaya wetu wa Nuru Mlimani wanaotarajia kusafiri kuelekea Ngudu kwa ajili ya kupeleka neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Tupokea sisi ndio tutakuwa katika moja ya msafara wa kuelekea Ngudu kupeleka ujumbe wa Bwana. Naombeni wana Ngudu, mtuombe tufike salama na Mungu awabariki sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Joyce Majeshi. Nabarikiwa sana na ibada ya leo. Nashukuru Mungu tumemaliza salama na tunashukuru tu kwa wote. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Esther Juma. Ni mwimbaji wa AIC Mlimani Kwaya. Ninaimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nipende kushukuru kwa siku ya leo, ibada yetu imekuwa njema. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tumeweza kuliaga kanisa vyema. Na Alhamisi tutaanza safari ya kwenda katika mkutano wa Pasaka Ngudu. Nipende kuwakaribisha wapendwa, karibuni sana na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joyce Jilala.
Tumefurahi sana ibada ya leo imeenda vizuri, tumeanza na wewe na tumemeza na wewe Bwana Yesu. Tunashukuru sana, tunakaribisheni tena kwenye ibada yetu Jumapili kwa ajili ya mkutano wetu wa Pasaka. Wageni wetu watakuwa ni Nuru Gospel, tunakaribisheni sana na kutakuwa kuna maombi na maombezi. Asanteni sana. Sio, kwa majina yangu naitwa Martha Ruben Samuel. Nimebarikiwa sana na siku ya leo Jumapili, leo imeenda vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesali vizuri, tumemaliza vizuri, watumishi wa Mungu wamehudumu vizuri kwa wazee. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli baada ya leo tunamshukuru Mungu, imeenda vizuri. Kwa majina naitwa Mariam Emmanuel. Nasali hapa kanisa la Katoro Mlimani. Tunamshukuru Mungu. William Fumakule, muumini wa kanisa la AIC Katoro. Ibada ya leo ilikuwa ni njema, maana ilijawa na utukufu wa Mungu. Asante sana. Na imeendelea vizuri na imemalizika vizuri. Tunashukuru, mwitiko ulikuwa mzuri, washiriki wamehudhuria. Tunaona mkono wa Mungu ukituhudumia kwa kweli. Asante sana. Ninaitwa Emmanuel H. Makundi, katibu wa kanisa. Feti. Ni mwimbaji wa kwaya ya Nuru AIC Mlimani hapa. Kiukweli ibada ya leo tunamshukuru sana Mungu kwa sababu imeendelea vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Kwa hiyo nawakaribisheni sana kwenye ibada nyingine ya wiki ijayo. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Naitwa Jackson Enos Kurumbu, ni mwalimu wa kwaya ya AIC Mlimani. Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo nzuri, njema na ya baraka kabisa ndani ya kanisa letu la AIC Mlimani. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia tunamuomba Mungu aendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea na mazoezi ambayo yanatufanya kufika katika sehemu ya utumishi wetu. Mungu atubariki na Mungu atusaidie sana. Amen. Lucas Lutambi, baada ya leo imeenda vizuri. Mhubiri pamoja na kiongozi na waimbaji pia, kwa kweli ibada ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri sana, lakini tunawashukuru watu wa radio. Tunawashukuru sana kwa kazi wanayoendelea kuifanya. Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua pia. Asante. Kwa jina naitwa Neema Lenadi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Monica Lucas. Ibada ya leo imeenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, tumemuona na anaendelea kutubariki. Ibada yetu imeenda vizuri sana. Fuatilieni matangazo haya. Majina yangu naitwa Deborah Mada. Ibada ya leo nimeifurahia sana. Tumeweza kujifunza neno la Mungu na tujifunza neno la Mungu la kumtii Mungu, na sisi tunaweza kumtii Mungu. Naitwa Renatus Richard, ninahudumu katika kwaya ya AIC Mlimani Katoro. Mimi ni fundi mitambo wa kwaya ya AIC Mlimani Katoro. Tunamshukuru Mungu kwa leo tulikuwa tunaagwa kwa ajili ya kwenda ziara ya Pasaka, kwenda kutumika katika kazi ya Mungu. Ni ibada imependeza sana. Tulikuwepo na watumishi wa Mungu mbalimbali. Ukweli tumetumika kama Mungu alivyokusudia. Ya kwaya Mlimani imeimba na kwaya Nuru pia. Tumetumia katika kazi ya Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu tumeendelea kutumika vizuri na tumemaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Susan Filipo Ndono. Ni mwana kwaya wa Nuru Gospel. Ninasali katika kanisa la Mlimani Katolo. Kwa kweli katika siku hii ya leo, katika ibada hii, tumeona uwepo wa Mungu, tunamtukuza Mungu kwa kweli. Ibada ilikuwa ni nzuri, yenye kumpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naitwa Meliki Mageni Kurumbu, ni mwalimu wa kwaya ya Nuru hapa Katoro. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya leo. Ibada imeenda vizuri sana. Tumemwabudu Mungu katika roho na kweli, na huduma zote zimeenda kwa mpangilio wa uhakika kama Mungu alivyokuwa amepanga. Sina mengi zaidi. Napenda tu kutoa shukrani kwa upendo wa Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Revocatus Robert. Ni muumini wa kanisa la AICT Mlimani Katoro.
na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni mwanakwaya mwimbaji wa kwaya ya AICT Nuru Gospel Singers ambayo inapatikana hapa hapa Mlimani Katoro. Leo tunapenda sana kusema asante kwa kutembelewa na Makongolo Church Channel ambapo tumeifurahia sana ibada ya leo. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sisi sote. Asante. Mimi kwa jina ninaitwa Yohana Falizara Nyanda, mwenyekiti wa kundi hili AIC Nuru Gospel ambalo Mungu amelichagua lisimame limtumikie Mungu katika uaminifu wote. Tunatarajia mkutano huu wa Pasaka tutakuwepo hapa nyumbani kama wageni rasmi. Kwa hiyo tunawaalika wengine wa sehemu mbalimbali watukaribie ili waje waone huduma iliyo nzuri na iliyo bora. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa namna kipekee na channel yetu ya Makongolo inayoweza kutuwezesha kututangaza sehemu mbalimbali nje ya nchi na ndani ya nchi ili tuonekane sisi. Bwana tuseme tu haya machache kwamba karibu sana. Karibu sana na uendelee na huduma hii, lakini siku moja tukaribishe kundi hili mahala popote tukapohitaji tuende na wewe na si tuweze kutumika pamoja na wewe. Karibu sana, asante sana. Mimi ni Daudi Stefano, mzee wa kanisa, katibu wa kanisa la hapa ya Mlimani Katoro, lakini pia katibu wa pastoreti, lakini kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa kwaya ya Mlimani. Wapendwa, ni washukuru sana kwa ibada hii ya leo. Ilikuwa ni ibada njema sana. Kwaya ya Mlimani tulikuwa tunaagwa kwenda pale Ngudu. Safari yetu itakuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi huu wa 3, na mkutano wetu rasmi utaanza siku ya Ijumaa tarehe 29 pale Ngudu. Kwa hiyo wapenzi na watazamaji wetu, tunawafuatilia sana, tunawakaribisha sana kutufuatilia katika huo mkutano, na mkutano huo utakuwa pale Ngudu na wahudumu itakuwa ni kwaya ya AIC Mlimani hapa Katoro, kama mlivyokuwa mnaiona kwenye ibada ya leo. Na mkutano huu utakuwa unaonekana moja kwa moja mbashara. Kwa hiyo wafuatiliaji wetu, tunawakaribisha sana katika huo mkutano wa Ngudu Pasaka. Lakini hapa kwetu Mlimani Katoro tuna kwaya yetu ya Nuru Gospel ambayo mlikuwa mnaifuatilia kwenye ibada. Ni kwaya nzuri, hao ndio kwaya itakayohudumu katika mkutano wa Pasaka mwaka huu, na kiongozi wa mkutano atakuwa ni mchungaji mwenyeji Jilala na mhubiri atakuwa ni mchungaji Keja kutoka pale Nemba. Kwa hiyo watazamaji wetu, tunawashukuru sana kwa kutufuatia kwa ibada hii ya leo. Karibuni sana Ngudu, karibuni sana. Asanteni ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Jeremia Wilbert, ni mwalimu wa kwaya AIC Mlimani hapa Katoro. Tunamshukuru Mungu, ibada imekuwa njema. Tukua katika maandalizi ya safari yetu kuelekea mkutano wa Pasaka kule tunakoenda kudumu Ngudu Pimba. Ni tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri katika maandalizi hayo. Nadhani safari yetu itakuwa ni Alhamisi majira ya jioni, tutaanza safari kuelekea huko na hatimaye tutafanya huduma mahali kule ili Mungu apate kutukuzwa kupitia sisi kwa kazi aliyotuitia. Majina naitwa Imani Metusela, ni muumini wa kanisa la AIC Katoro Mlimani, pia ni mwanakwaya, naimba kwaya NGC Nuru Gospel Singers. Tupo hapa tunaabudu, lakini pia ni wito wangu kwa waumini wote ambao pia hawajafanikiwa kuabudia hapa na ambao pia wapo mtaani, tuje tuabudu pamoja. Mungu ni mkuu. Lakini pia tunapenda kushukuru sana kwa ibada ya leo, kwa waliohudhuria na kufika. Tumeona ukuu wa Mungu na utukufu umeendelea kujitokeza katikati ya maisha yetu na kwa waliofika pia. So ni wito wangu kwa watu wote duniani na sehemu zote. Lakini pia tupende kushukuru media mbalimbali ambazo zilikuwa kwa siku ya leo, MCC Makongolo Church Channel. Pia tunashukuru kwa kutoa matukio mbalimbali ambayo yameonekana katika siku ya leo. Nawakaribisha wote, ni AIC Mlimani Katoro Pastoreti. Asanteni sana. Paka hapa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Musa Njosa kutokea hapa kanisa la AIC Mlimani, leo ikiwa ni siku maalumu ya 24, ibada ambayo ilikuwa takatifu kabisa hapa ikiandana na matukio mbalimbali ikiwemo kubariki watoto, ikiwemo matoleo na kuweza kuwasindikiza watumishi wa Mungu wanapoelekea katika huduma nyakati za Pasaka. Mungu awabariki sana, kwa wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.